tumesubiri kwa biacha giza hii. Hakuna mtoro atakayepuka laana yetu. Roho mpya zimewasili. Ndugu mtazamaji, karibu kwenye chaneli ya simulizi za kutisha na kusisimua iitwayo The Book of Magic Stories. Kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, tafadhali gusa alama ya kengele ili kusubscribe na uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo ninapokuwa nimeweka simulizi mpya. Karibu sana kwenye chaneli hii, na mimi ni Ayubu Obedi. Sasa tuanze simulizi yetu. Kijiji cha Mpiga Miti kilikuwa mbali na barabara kuu, kiasi kwamba wageni walipofika hapo walihisi kama wameingia dunia nyingine. Kilizungukwa na misitu mikubwa iliyotoa sauti za ajabu usiku, na mchana jua lilichoma ardhi hadi ikapasuka. Wakazi wake waliamini mambo mengi, baadhi ya kawaida na mengine ya kutisha. Lakini kulikuwa na jambo moja ambalo kila mtu alilikubali: umaskini ulikuwa sehemu ya maisha yao. Katika kijiji hicho aliishi kijana aliyeitwa Ngende Matogolo. Ngende hakuwahi kujua utajiri ni nini. Tangu utoto wake alikuwa akimwona mama yake akiteseka kuuza mihogo ili wapate chakula cha siku moja. Baba yake alifariki alipokuwa na miaka 7 tu baada ya kuugua ghafla. Baada ya hapo maisha yalibadilika. Ngende aliacha shule mapema, akaanza kulima, akaanza kukata kuni, akaanza kubeba mizigo sokoni. Lakini hata alipofanya kazi kiasi gani, pesa hazikutosha. Mara nyingi walilala njaa. Usiku mmoja, akiwa amelala juu ya mkeka uliokuwa umechakaa, alimwambia mama yake kwa sauti ya uchovu, "Mama, hivi Mungu anatusahau wengine?" Mama yake alimwangalia kwa macho yenye upendo lakini yaliyojaa maumivu. "Hapana mwanangu, lakini dunia siyo sawa kwa kila mtu." Maneno hayo hayakumfariji. Ndani yake kulianza kuzaliwa kitu hatari sana: tamaa ya kuondokana na umaskini kwa njia yoyote. Kifo kilichomwacha peke yake. Mwaka uliofuata mama yake aliugua. Haikujulikana ugonjwa ulikuwa nini kwa sababu hawakuwa na pesa ya hospitali. Ndani ya wiki 2 tu akafariki. Siku ya mazishi, Ngende hakulia sana. Alikaa tu kimya akitazama watu wakifukia kaburi. Ndani yake kulikuwa na baridi. Upweke ulimvaa kama kivuli. Kuanzia siku hiyo, aliishi peke yake kwenye nyumba ndogo ya udongo iliyokuwa karibu kuanguka. Na hapo ndipo mawazo mabaya yalianza kumtembelea. Mimi nitabaki maskini milele? Je, kuna njia ya kutoka? Hakujua kuwa jibu lilikuwa linamfuata taratibu. Hadithi za pesa za masharti. Katika kijiji cha Mpiga Miti kulikuwa na hadithi zilizokuwa zikisimuliwa kwa sauti ya chini sana, hasa usiku. Hadithi za watu waliopata utajiri wa ghafla, lakini utajiri huo haukuwa wa kawaida. Ulidaiwa kuwa pesa za masharti. Wazee walionya, ukiona mtu anakuwa tajiri haraka mno, ujue kuna kitu amelipa. Lakini vijana wengi hawakuogopa hadithi hizo. Umaskini uliwatisha zaidi kuliko laana, na Ngende alikuwa mmoja wao. Siku iliyobadilisha kila kitu. Ilikuwa ni jioni ya upepo mkali baada ya mvua kunyesha mchana kutwa. Ngende alikuwa anatoka shambani akiwa amechoka sana na tumbo likiwa tupu. Aliamua kupita njia ya mkato iliyokatiza msitu wa Nandembo, msitu ambao hata wawindaji hodari waliuogopa. Kadri alivyozidi kuingia ndani, kimya kilianza kuwa kizito. Hakukuwa na sauti ya ndege, hakukuwa na upepo. Ni kama msitu ulikuwa unashikilia pumzi. Kisha ghafla, Ngende alisimama kama aliyegandishwa. Hakukuwa na mtu. Akageuka nyuma, bado kimya. Halafu akaiona taa ndogo ya moto mbele yake, na karibu na moto huo alikaa mzee mwembamba sana, ngozi yake ikiwa na mikunjo mingi kana kwamba aliishi zaidi ya miaka 100. Mzee alisema kabla hata Ngende hajazungumza, "Mimi nakujua." Ngende akameza mate. "Mimi sikujui." Mzee akatabasamu.
lakini mimi najua shida zako zote. Moyo wa Ngende ukaanza kudunda kwa nguvu. Ofa ya kutisha. Mzee aliinua mfuko mdogo na kuutupa karibu na miguu ya Ngende. Ulipoanguka ulitoa sauti ya sarafi nyingi. Fungua, alisema. Ndani kulikuwa na pesa nyingi, zaidi ya Ngende alikuwa amewahi kuona maishani. Mikono yake ikaanza kutetemeka. Hizi ni za nini? Mzee akasema kwa utulivu wa kutisha. Hizo ni mwanzo tu. Naweza kukufanya tajiri kuliko mtu yoyote Liwale. Ngende akabaki kimya. Kisha akauliza swali lingeamua hatima yake. Kwa masharti gani? Moto ulilipuka kidogo, kana kwamba umeongezewa huni. Mzee akasema, masharti yapo matatu. Hutamwambia mtu yoyote chanzo cha pesa zako. Kila nitakachokuomba hutakataa. Ukianza safari hii hurudi nyuma. Hewa inaonekana kuwa nzito ghafla. Ngende alijua alipaswa kuondoka, lakini alikumbuka njaa, alikumbuka nyumba yake inayovua, alikumbuka kaburi la mama yake. Polepole akaushika ule mfuko na bila kujua akauza uhuru wake. Mwanzo wa utajiri. Ndani ya wiki chache maisha yake yalibadilika kwa kasi iliyowaacha watu midomo wazi. Alijenga nyumba mpya ya bati, akanunua nguo nzuri, akaanza hata kukopesha watu pesa. Kijiji kizima kilianza kunong'ona, haiwezekani, huyu kuna kitu anafanya. Lakini hakuna aliyethubutu kumuuliza moja kwa moja, kwa sababu macho ya Ngende nayo yalikuwa yameanza kubadilika. Hayakuwa tena ya kijana maskini, yalikuwa ya mtu mwenye siri nzito. Ishara za kwanza za hatari. Usiku mmoja aliota ndoto ya ajabu. Alijiona anatembea msituni huku watu wasio na nyuso wakimuita. Alipoamka aligundua kitu. Mlango wake ulikuwa wazi na chini kulikuwa na alama za ashi. Sauti ya mzee ilianza kumjia kichwani, nitakapokuita utakuja. Ngende alianza kuelewa. Hizi hazikuwa pesa za kawaida, zilikuwa zinaanza kummiliki. Ndugu mtazamaji, asante kwa kutizama simulizi hii mpaka mwisho, na pia kama umeipenda niandikie kwenye comment section hapo chini, na pia unaweza kunitumia ujumbe mfupi kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0766947545, na pia kama una mchango wowote wa kifedha ili kuiboresha The Book of Magic Stories, unaweza kutuma kiasi chochote ulichonacho kupitia namba yangu ya M-Pesa ambayo ni 0766947545. Jina langu naitwa Ayubu Obedi. Tukutane katika simulizi zifuatazo. Asante na kwa heri mpaka wakati mwingine tena.